Kongowea hoe. Nyali hamjambo. Hamjambo tena. Asanteni kwa kutoka kwa wingi na kutusikiliza. Mimi nataka kuanza na jambo moja. Tunampatia rais wetu mtarajiwa mambo mingi ile tungetaka atufanyie. Mimi nawaomba. Leo hii hawezi akatoa amri sababu bado hajakalia ile kiti. Tunaomba kura zenu kwa unyenyekevu. Zenu za marafiki, za watu wa familia, za Nyali zote na za Mombasa kwa jumla na Kenya mzima. Ndivyo rais mtarajiwa. Awache kuitwa mtarajiwa, aitwe rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Aweze kufanya hayo yote. Huyu ni rais mnamjua. Amewafanyia kazi miaka yake yote. Akiwa ndani ya serikali na akiwa wapi? Huwezi ukamjua binadamu bila kuangalia matamshi na vitendo na historia. Historia ya Raila Amolo Odinga yajipendekeza kwenu. Mnajua ametetea katiba mpya, ametetea shida za Wakenya, na wakati yako na nafasi akiwa ndani ya serikali, yeye ni mchapakazi, mmekula matunda ya kazi zake. Muliona ukarabati wa mabarabara wakati alikuwa waziri wa barabara. Leo hii ile mipango aliwacha Mombasa mko na zile barabara za kisasa za gorofa. Kweli au si kweli? Hata Nairobi na town zote ni namna hiyo. Hiyo yote ni mazao ya kazi ya Raila Amolo Odinga. Angalia wenzetu wamekuwa na nafasi. Iko yule amekuwa naibu wa rais miaka 10 na bado anakalia kiti na kula mshahara. Mtu hawezi kusema na ako na nafasi hakuna chochote anaweza fanya kusaidia wa Kenya. Mtu akikwambia atafanya kesho, muulize kwa nini miaka 10 hakuweza kufanya nini? Hiyo maneno yote. Mimi nawaomba twende na historia ya kila mtu. Ujue kama historia ya mtu ni ya kugandamiza wa Kenya au ni ya kuwafaidi. Kama unapopitia wananchi wanalia mali yao imepotea au mashamba, bado utaendelea kugandamiza. Kama historia yako ni ya kusaidia, utaendelea kufanya nini? Hii uchaguzi ni wanani tunaweza amini atatimiza ahadi zake. Tutofautishe ahadi za mdomo, maneno matamu ambayo haitakuwa ikitimizwa, na maneno ya ukweli ya watu wa vitendo. Maneno itakuja kutimizwa sababu historia ya baba rais wa tano mtarajiwa mnaielewa na ni mtu wa vitendo. Hata wakati yako nje ya serikali, ndoto zake ni za kuinua Mkenya. Maisha yake ni kufikiria Kenya. Kwa hivyo kesho akipatiwa kiti hawezi akasahau. Lakini wale hawaja jitolea kusaidia wa Kenya, hata ukiwapatia nafasi hawatakuwa watu wengine waanze kuwafikiria. Kwa hivyo tofautisha sana na usipotozwe. Na wale walikuwa wameingia box kwa pande ile ingine, mimi siwezi kukulaumu. Pengine hukuwa umetusikiza. Leo tumekuja, lala na hiyo maneno, kesho tuamkie na kesho kutwa tuendelee kuzungumza. Tunataka wiki mbili zikipita, walio wengi tuwe tumesimama pande moja. Na hatuna kiburi, hatuna lazima, sisi tunasema tuzungumze ndivyo tuweze kuelewanwa. Mimi nawaomba pia Azimio la Umoja ni chama ya kuunganisha wa Kenya. Iko na vyama vingi, lakini rais wa Azimio peke yake, kinara wangu Raila Amolo Odinga pamoja nami ndio tu tumesimama kwa tikiti ya Azimio. Usiende kutafuta Raila kwa chungwa. Chungwa ni gavana kwenda chini. Pale juu utatafuta picha ya Raila kwa Azimio.
Kwa hivyo kura zote za urais kwa baba na mama ndani ya Azimio. Kwingine kuteremuka, muendelee vile mnaendelea. Tumekubaliana. Jambo lingine, wengine wanaweza fikiria sababu serikali iliyoko ni ya chama ya Jubilee. Na Jubilee imo ndani ya Azimio. Unaweza kosa tofautisha na kufikiria rais mtarajiwa anaweza toa amri siku ya leo. Hiyo haiwezekani. Ile siku ataapishwa ndio ataweza kutoa nini? Na nataka kuwakumbusha. Rais Uhuru Kenyatta alikuwa deputy prime minister katika serikali ya Mwai Kibaki. Lakini hiyo serikali haikuwa yake, ilikuwa ni ya mzee Mwai Kibaki. Alipopata ushukani, serikali ikawa ni ya Jubilee. Kwa hivyo serikali ya kesho, hata Jubilee ikiwa ndani ya Azimio, haitakuwa ya Jubilee, itakuwa ni ya Azimio la Umoja. Kinara wake atakuwa ni Rais Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo tayarisha hiyo kitambulisho na kura yako, tumpatie ushukani atufanyie nini kazi. Mambo ya ufisadi, hata wa leo Kenya iko na pesa ya kutosha, lakini pesa zetu zote, karibu zote, zinawekwa mifuko ya wachache. Wanajigamba ni matajiri, wanakuja wakimchotea pesa, lakini pesa ya kupatiwa na watu hawezi ikatosha maslahi yetu. Ile pesa inatutosha ni pesa ya umma ikilindwa sawa sawa. Tofauti ya serikali itakayoingia na serikali ya leo ambayo deputy president wa leo ako ndani yake na ni mpizani wetu, ni ya kwamba serikali ya Azimio italinda ushuru wako, italinda pesa yako, ndio ikutoshe kwa mambo ya afya, mambo ya elimu, hata kama ni kujenga soko kama hii, na kulinda haki zako na usalama. Tumesikizana? Italinda haki ya kila mtu. Vijana hawakuwa wanapotea au kuuawa ovyo ovyo. Serikali ya Azimio haitaangalia kabila lako. Italinda haki za kila mtu. Hata wapizani wetu watalindwa sawa sawa. Lakini ukifanya makosa utaadhibiwa kisheria, uwe mpizani, uwe mtoto wangu au dada. Sheria ni moja kwa kila Mkenya. Mimi nawaomba tusigawanywe kura, wacha Raila Amolo Odinga apate kura ambazo hatujaweza kuona safari ingine hapa Kenya. Tumpatie kura zote. Mwisho kabisa, mambo ya heshima. Heshima si utumwa. Kama wewe huwezi kuheshimu wakubwa mnaofanya kazi na wao, si utakanyanga mwananchi? Kama huwezi kuheshimu yule rais amekupatia kazi kama deputy, na hakuna kuwa na marais wawili Kenya, co-president, wewe hutaheshimu raia. Na kama hutaheshimu raia, hata pesa yao hutaiheshimu. Mimi nawaomba, wewe huambii mtoto wako aende akawe mkosa adabu. Zote tuambia watoto wetu wawe na heshima. Mzazi gani anafurahia mtoto akimtuzi? Wapizani wetu wamefundishwa siasa na Raila Amolo Odinga. Huyo mpizani mkuu mwaka wa 2005 wakikampeni ile ya chungwa na ndizi, alikuwa kwa chungwa akiwa anaongozwa na kinara Raila Amolo Odinga. 2007 akakawa chini yake. Wewe umefundishwa siasa na mwalimu wako, na badala ya kumshukuru mwalimu wako ni matusi tupu. Na hata hukuielewa kabisa, sababu kama ungeielewa ungejua heshima ni lazima. Mimi nawahakikishia, mimi sitakuwa co-president, mimi nitakuwa deputy, msaidizi mkuu wa Raila Amolo Odinga. Hatutakuwa tunabishana hadharani. Maneno tunazungumzia kwa ofisi, ile mnaletewa ni matokeo peke yake. Na hiyo ndio heshima. Mimi nawaomba, hata kijana ambaye anaendelea kumtuzi babu yake,
mimi ni muambie, huwezi ukaendelea bila heshima. Kwa hivyo, kijana wetu Saido, endelea na hiyo heshima, na waomba watu wa Nyari, mumkumbuke, kijana mwenye heshima, mumkumbuke, gavana wenu, na wale wote, hata mama Samza huko, wale wote wameletwa na baba kwa sababu moja peke yake. Baba atahitaji gavana, anaweza ambia, tunaleta baba kia na hii ndiyo mipango, atekeleze. Ukileta mtu ambaye hata tekeleza, baba ataleta baba kia, wewe hutapata matunda. Umpatie mbunge, Saido atamsikiliza, ndivyo akienda bunge, wapitishe mijadala bila kungojea. Umpatie MCAs wale watamsikiza gavana wake. Na umpatie gavana ambaye kazi yake kama mbunge tumeiona. Mimi na waomba, najua azimio tuko wengi, lakini iko muhimu sana kutogawanya kura, tupatie wapisani wetu bunge na tumempatia kinara wetu urais. Atakuwa rais wa aina gani bila wabunge, bila watu wa kumpigania? Na waomba, na wasihi, mueneze hii habari, Mombasa yote, Kenya yote, isikie haya maneno. Asanteni, mbariki.